mimi nataka kuambia hii watu waliandika BBI, between today and Tuesday they still have an opportunity to add one recommendation. Kama kabisa tunataka kumaliza fujo baada ya uchaguzi, shida ya uchaguzi ni Raila Odinga, akishindwa analeta fujo. So muongeze hiyo recommendation. The only way to end electoral violence is a recommendation that Raila Odinga should exit from Kenyan politics. Then you also government. Tunataka ndani ya BBI tuwekewe bei ya maziwa hapo ndani. Hapo ndani. Bei ya kahawa tuwekewe hapo ndani. Bei ya majani chai tuwekewe hapo ndani. Kama tutatengenezea akina Raila viti na wengine, ni sawa tutawatengenezea. Kabla hatuchatengenezea hao viti yao, kazi ya vijana na wasichana iwepo ndani. Lakini kama hiyo BBI vile watu ya Raila wanasema ni ya kuja kupiga huyu naibu wa rais, watapata ile kitu hajaona. Sisi hatuna marais wawili, tuna mmoja. Mmoja alipitia mlango wa nyuma akajiapisha, kisha baadaye akasema ya kwamba tusalimiane. Sasa wanataka tupige ambaye alitusaidia. Tumekataa hayo, na kwa hayo mengi mimi nasema Mungu awabariki. Sisi tunaheshimu naibu rais wetu na rais wetu. Hii story imekuja ya BBI, tushatangaza msimamo wetu. Ikiwa ni ya kusaidia nyinyi, kuletea nyinyi stima, kuletea nyinyi maji, sisi tuko hapo. Lakini hiyo watu walikuja wakaja pande hii wakasalimia mkubwa wetu, kama wanafikiria watatumia hiyo atendio ya kuwapatia mamlaka, atendio ya kupiga naibu rais wetu, hiyo itaanguka asubuhi. Wale watu wana mazoea ya kuingilia deputy president, ati ya kwamba anakuja hapa sijui Central Kenya sana na haendi pahali zingine. Kwanza hiyo ni uongo. This man is all over the country of Kenya, representing the president in various development projects. Your Excellency, mtu wako na shida na wewe hata asikuulize, aulize sisi. Sisi ndio tunakualika huku na tutaendelea hivyo. Hii BBI inatolewa on Tuesday. Tunasema we have no problem na hii BBI. We have no problem. Lakini mimi nimekuja kujiuliza ni kwa nini watu wanaogopa hii BBI. Wengine wanasema watapinga hata kabla haijatoka. Nimekajiuliza usiku na nimekuwa na answer. Kwa sababu pale kuna viongozi ambao walianza kusema maneno ya tsunami. Wakaanza kusema hii ni tsunami. Kumbe hii president wetu amekuwa na 100% perfect and honest commitment ya kuleta nchi pamoja. Lakini ukisikia maneno ya tsunami unaanza kuondoka na kuogopa, kwa sababu unasikia kuna maji inakuja kutoka kwa mlima na mtafia kwa wote. It is a message of exclusion. That is not the message of the president. The message of the president is unity and togetherness. But when you say it is them versus us, it is you versus me, then that is not the unity the president is talking about. Kwa hivyo hii maneno ya tsunami, tafadhali, hakuna venye tsunami inaweza kuwa na maneno ya reconciliation. Tsunami ni kuua, tsunami ni kufagia, tsunami ni kumaliza. Wale watu ambao wanakaa kwa maofisi, wale tunaita technocrats, wale wanajifanya wao ndio wamesoma, wanatupangia pesa za nchi, tuwaambie ya kwamba wafanye kazi zao kwa maofisi. Sisi ndio tumechaguliwa kusimamia wananchi. Waturuhusu turudi kwa raia, tuwaambie ni nini iko pale kwa BBI ambapo hata nyinyi mtasoma kwa lugha yenu jinsi mnasoma Biblia. Ni ukweli? Manake hatuwezi kubali mtu anakaa Ministry ya Interior anafikiria vile atapanga mlima Kenya, anafikiria jinsi ataita watu 2-3 kwa mikutano. Tunasikia wameanza kuita watu 20,000 kila county ati wana endorse BBI. We want to tell them that Kenya is bigger than 20,000 representatives in every single county. Na kama wanataka BBI endosiwe na kila mtu, warudi mashinani, wakuje mashinani wawaongeleshe. We want to tell them wanaume ni kuonana. Ile mtu anasikia ako na nguvu kama Samoei, wakutane kwa uwanja. Walimande ule mwanaume tupeleke State House.
lakini hatutaki vifaranga wa broiler wa kutengenezwa ndani ya maofisi. Watu hawana tabia na hawana aibu. Watu wanafukuza watu kwa mashamba wakisema title deed makaratasi. Watu ya kuzururanga na declarations za upuzi huku wakisumbua watu. Muambie sisi kama wamama wa Kenya tumekataa kudharauliwa, tutasoma, na kama haiingizi shida zetu za maji, za stima, za hospitali, za pesa mashinani, wajipange mdo watuanele mukabibi yae wakamushie. Mesikia asubuhi ya leo tumepata janga kubwa kule West Pokot, ambayo wa Kenya karibu 25 wamepoteza maisha yao kwa sababu ya mafuriko na kwa sababu ya mambo ya landslide. Mimi nataka niwaulize nyinyi wote tusimame kwa dakika moja kwa heshima ya Wakenya ambao wamepoteza maisha yao. Asanteni sana. Na mimi ningependa kusema ya kwamba vile rais amesema, Wakenya hawa wote ambao wamepatikana katika janga hiyo watashughulikiwa. Watu ambao wanahusika na mambo ya dharura, emergencies, wamekuwa mobilized waende washughulikie jambo hilo, tuhakikishe ya kwamba tunapunguza hali ambayo iko pale na kuwasaidia Wakenya wenzetu ambao wamepoteza maisha yao kutokana na haya mafuriko. Report itatolewa. Sisi wote tujumuike katika mjadala yenye haina chuki, yenye haina propaganda, yenye haina porojo. Sisi wote tunataka kwa heshima tujadiliane kama Wakenya, tutafute suluhu ya yale mambo ambayo ni changamoto kwetu tukipeleka taifa letu mbele. Na ya muhimu kwa haya mambo ni mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Sisi tunataka kuelekeza rasilimali, mipango yote ya taifa letu la Kenya katika ile program tuko nayo ya kuhakikisha kwamba mko na barabara, mko na maji, tuunganishe stima, tuwapatie title deeds zenu kama vile mmesema hapa, na tuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma, na wale wanaenda kutafuta mambo ya technical training college kusipatikane watoto ambao wamebaki nyuma kwa sababu wazazi wao hawana uwezo. So that we can move together and transform this nation together. That is what is important. Kwa hivyo nawauliza Wakenya wote tushirikiane. Vile rais amesema ya kwamba sisi wote tuwe na mjadala wa heshima wa mambo ambayo ni ya ukweli, tuwache porojo, tuwache mambo ya kuwagawanya wa Kenya, na wote tuwache vitisho. Kuna wengine wanasema musipokubaliana na huyu ama yule, tsunami itakuja kubeba wengine, wapeleke sijui itakataka masijui mahali gani. Hakuna Mkenya ambaye ni takataka. Hakuna mtu ambaye hafai. Maoni ya kila mtu ni ya muhimu. Hata kama upendi maoni ya mtu fulani, usimuite takataka. Huyo pia ni Mkenya, maoni yake ni ya muhimu, so that we can have a national conversation that is respectful, that is focused on facts, that unifies the country and that brings reason, so that we can establish solutions to the challenges that face us as a nation as we go into the future. Aya, no kama jala sa dio kete, la que ande gere miji, no. Aya, tuene DJ. Ena Kenya ni haha, muria no wana we. Ah, murore no wana we. Muira we wa kai. Okua. Aya moko maku igoro ugu, ugu moko meri, moko meri, moko meri, no aya moko meri, moga moko meri. Wana muru taroya ena dina wajege ke oya moko mere iguru uguo a ina india siara uguo siara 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 uguo eh duke ina india no ina india uguo ha ka ina ko jonora oya pio uguo uguo garuto e duke garuto e atira igaruto e uga na hinya ruto e
Tiraigua Ruto Wana hinya Ruto Wapi dulu ya William Samoei Ruto. Wow, wow.